Niliingia ndani. Nikakuta wanaume hao wawili. Mmoja alikuwa mzungu, mwingine alikuwa mwindi. Yule nilikuja naye alikuwa ameniacha nje. Afu yule mzungu sasa aliingia na huyo mbwa. Wale mambo wa kizungu wale ni wakubwa. Mbwa ni yuko. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji unayefuatilia matukio na mikasa mbalimbali yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mbele yako tupo na mwanadada ambaye yamkini katika maisha yako pia umeweza kupitia mikasa mikubwa ambayo imekupa challenge na vile vile umeweza kupata misukosuko mingi. Leo tutakwenda kusikiliza kisa cha dada yetu ambacho amepitia katika maisha yake, na hapa tupo nyumbani kwake kama unavyoweza kuona. Tupo sehemu ya nyumba yake ambayo sasa hivi ni hifadhi yake au sehemu yake ya makazi ya kudumu, lakini ana kisa kikubwa ambacho amepitia ambacho mpaka sasa hivi mtazamaji ukiweza kukisikiliza yamkini ukadondosha chozi, lakini vile vile ukaweza kumpa maoni kwa haya aliyopitia. Chini ya section comment, yani namaanisha hapo chini kuna alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Ni kusii kwanza kabla tujaendelea kwa ajili ya kufuatilia mambo mengi na kama haya, basi uweze kusubscribe hapo chini, lakini vile vile utaona chini kabisa kwenye section comment utaweza kumshauri dada yetu kwa mambo ambayo ameweza kupitia. Dada, habari yako, mambo vipi? Poa. Habari ya kwako? Salama. Za kwako wewe? Salama. Kwanza tunashukuru kwa kutupokea, lakini vile vile kwa yale ambayo tumeyasikia kijuujuu tungependa tuyafahamu kutoka kwako. Kwanza tungependa ujitambulishe kwa mtazamaji ambaye kwa mara kwanza na kuona kwenye TV hii. Angependa kufahamu unaitwa nani. Vile vile angependa kujua kwa sasa hivi shughuli yako unaofanya. Kwa majina naitwa Cute Jack aka Mrs. Dilunga. Kwa saizi ni mfanyabiashara tu mdogo mdogo, japokuwa nimejikita sana kwenye sanaa. Okay. Kabla tujaenda kwenye mkasa, mambo ambayo yamekukuta, lakini kama mwanamke uliopitia, umezungumzia AKA, ni jina ambalo linajulikana zaidi. Hebu tulizungumzie alafu uzungumzie kwa nini umetumia jina AKA na wewe una AKA. Yani namaanisha hiyo Mrs. Dilunga hiyo. Napenda kulitumia kwa sababu ndio jina lilikuwa limetrend sana, ni jina la mpenzi wangu ambaye tulikuwa tumeachana. Okay, mtazamaji kama ulivyoweza kumsikia, moja kwa moja tungependa tujue mkasa au kwanza uanzie mwanzo jinsi ulivyoanza kuingia kwenye mahusiano. Kwa sababu tukirudi nyuma zaidi story itakuwa ndefu sana. Hebu tuanzie mahusiano yako ilikuwaje mpaka ukafika kwenye mkasa huo, na utakapokuwa unatusimulia mtazamaji atahitaji maswali ambayo tutayajibu, tutayauliza kupitia sisi uandishi wa habari. Hebu tuzungumzie kwanza mkasa, mlivyofahamiana na mpenzi wako, mlikutana naye wapi? Mpenzi wangu mimi tukutana kipindi hicho nilikuwa nimesafiri. Niko menda Dizim, I mean Dar es Salaam. Katika wakati za huku na kule, kujishughulisha huku na kule, tukakutana, alikuwa anachezesha guruguru zi. Guruguru bonanza au casino. Yani bonanza zile za China zile. Kukutana, yani tulianza tu kama friend, rafiki. Sasa kwenye ulo rafiki, kwenye kujaliana sana vile nini. Baadaye tukaprochiana, tukatupendana. Wewe mchezesha maguru. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Abdalla. Basi katika kwenda kupendana, mapenzi yalikuwa kweli, yani yalikuwa yako moto. Ila katika ule mtaa, sio unajua tena kuna ga mtu anayependa furaha ya watu eh. Hebu kwanza, tayari mapenzi mlifikia mpaka kwichi. Kawaida mjue mkishapendana sana vile hivyo, mnaona kila mtu anahisia na mwenzie. Mnapeana ndio. Kuna mpaka kabisa. Okay, first time kabla hujaendelea hapo, unaenda geto kwake kwanza kujifunza zaidi kwamba ilikuwaje mpaka kushawishi mara kwanza ukaenda kumpa, au kitu gani kilikuvutia zaidi? Yaani kwanza ni ile siku nikumbuka ni la kichekesho.
kwanza hiyo siku nilikuwa ni anaumwa. Yaani yuko serious ni anaumwa kweli. Alikwambia anaumwa au alikuwa anaumwa? Yeye alikuwa anaumwa tangia ni ana siku ile siku ilikuwa ni siku ya tatu ni anaumwa yuko nyumbani ajiingia kazini. Kwa nilikuwa nafanya kazi tu ya kwenda. Nafika mpaka kwao pale nje anatoka nje tu wakati tupiga story we. Namaliza naondoka kwetu. Ingia ndani. Anaumwa jaenda hospitali. Yupo nyumbani. Ila akawa ametumia dawa. Na nyumbani alikuwa anakaa kwa wazazi. Hapana, alikuwa amepanga. Akawa anakaa na kaka yake. Lakini huyo kaka yake alikuwa sio mkaji sana. Yaani kaka yake ni mtu anarudi usiku hivi leo. Akarudi usiku akilala. Kurudi mpaka unakuta siku tatu nne mbele. Kuna vijana wengi mjini wamepanga, wanaishi maisha ya kwao tu. Lakini changamoto kubwa pale unapokuwa wamepatwa na matatizo kama homa, kuumwa, homa kali. Anashindwa mtu wa kumsupport. Yeye alikuwa anakaa na kaka yake au kaka yake alikuwa anakuja na kuondoka? Amna, kaka yake ni mtu akuja na kuondoka. Alafu ni yani ni mfanyabiashara, alafu na naye magari makubwa. Kwa hiyo ni mtu muda mwingi ni mtu wa safari. Ya magari makubwa kivipi? Lori au mabasi au costa au taksi, gari kubwa kivipi? Namaanisha hizi basi. Anamiliki? Nadhani ni anamiliki kutokana na uhalisia nilikuwa nauona, kwa sababu sije kuuliza uwezi kwanza tu kuuliza anamiliki wataona udada vipi hapa, kwa nini kuuliza huku vipi? kwa hata sijauliza ile kwa inavyoonekana ni ya kwake na ya miliki. Kwa maana amekujengea mjengo au sosi bado tutapata huko mbele. Mtangazaji amna nitakueleza tu mpaka mimi. Kuna mjengo huu ni mkubwa, umeona? Alafu umeniambia unakaa wewe na dada wa kazi. Ndio aliyekujengea. Au mkasa ulikopitia ndo ukapata mazingira yote. Kutokana na changamoto nilizopitia huko nilipopita pita ndo nikafikia mpaka hapa. Okay. Haya. Tueleze mpenzi wako. Aliweza kupata vipi? Ukampa vipi mara kwanza? Umesema alikuwa anaumwa. Ilikuwaje? Alikuwa anaumwa hiyo siku akanitafuta. Kama kawaida, usijue wa kawaida ya penzi tena. Mama, sijui nini, vipi? Safi. Uko poa? Niko poa. Kaza safi. Mimi mama mwenzako leo kana naona sipo sawa, nikamwambia. Najua anaumwa, nikamwambia. Kwa nini? Asa amna naona tu. Alikuwa anaumwa nini? Alikuwa sijui ni alikuwa ni anaumwa. Hapana, hapana. Alikuwa ni anaumwa kali. Ni sijui inaonekana unasojua kisha badilisha mazingira eh. Yani alikuwa na upwiru. Homa bana, sijasema upwiru mimi. Nikajua mazingira ulivyozungumza kubadilisha mazingira nikajua upwiru. Maana wanaume wengi wanasingizia anaumwa, anaumwa ili ajue anakujali. Ukienda ghetto hapo hapo anakubali. Amna yule akua hivyo. Alikuwa serious. Yaani ilikuwa ni anaumwa serious. Ila katika kufika hiyo siku ikabidi hata ninge ndani. Maana kutoka ilikuwa anashindikana. Akitoka anavyotembea kizunguzungu vile. Kama ameingia na wasiwasi. Unajua ndo ni upenzi. Hapo ndio kwa kabisa. Hata busu. Mabusu kawaida kwa wapenzi. Mabusu kukumbatiana sana. Romantiki za denda mtu nazieleza. Tangazaje naweza. Kuna wanawake wengi changamoto kubwa inakuwa kwenye romantic zile za mahaba, yani kunyonyana mate. Wewe unaelewa hizo kitu? Naelewa. Kweli. Wanawake wengi wanakuwa ukienda kitandani na wanapenda kifo cha mende. Unajua kwa sababu gani wanapenda kifo cha mende? Mtangazaji mimi sijui kwa sababu mimi sipo huko bwana. Kwamba mapenzi ufanye. Nafanya ila kifo cha mende sikipendi. Unapenda staili gani? Mtangazaji. Sawa, tunaenda kwenye story, lakini jamani, ndani ya story mtazamaji anahitaji kujua udampu ulionao mwanamwali. Yaani jinsi ulivyo. Unyama kama ni wote. Unapenda staili gani? Sawa sana. Mtazamaji dondosha comment hapo chini. Ila tunaendelea kupiga story na dada yetu atusimulie kisa kizito ambacho I said. Unajua katika story vitu vizuri ni pale ambapo mtazamaji na director hapa mna enjoy. Hebu
kuzungumza kwamba unajua wanawake wengi wanaachika kwa sababu kutokujua mapenzi. Alafu wanawake wengi wanajiona wanaweza mapenzi. Yaani vile anavyojitazama au anajitathmini, anakuwa anajiona kama anajua mapenzi, lakini wakati huo hajui mapenzi. Mwanamke ili uweze kutambuli au kujijua unajua mapenzi, unafikiri ni namna gani ukimpa mwanaume vizuri atalizika?